Eh bane, sasa leo niko na bingwa mwenyewe. Bingwa. Mwenye mji wake, mwenye Dar es Salaam yake. Ashabu wetu mwenye mama, mwenye migawa ya uhakika. Watumishi wa moto wanakujaga kula pale. Mama linda mji wako. Mji wako Ashabu wetu. Wewe tu umekuwa kama zoba umirogwa nini? Angalia kwa angalia chuma alonunua gari. Angalia. Jamani, Ashabu wetu kaja kuchukua nini hiyo inaitwa? Nini wewe? Wewe muuza magari inaitwa nini? Benfire, unaona hii hapo. Milioni 30 jua la Jumapili leo. Na watu sasa wanaenda kwenye ibada yeye kaja kununua gari. Linda. Mapema. Jamani, huyu tajiri asiokuwa na stress na na maamuzi haraka. Na anajai kwenda China kwenu kukudanga la chakula tu ndo kimempa riziki cha mama kizimkazi. Na ana mkopo wote, ana stress huyo. Huyu hapa. Kanua gari kama chips huyu hapa. Mpika chakula tu. Wewe kwa benki una nini? Kwenda mnafiki mdangaji. Unadangia mpaka wateja kija kuweka hela huyo mwanga huyo. Linga Ashabu wetu unaambia mtume ndogo wa mapi. Kuna mtu mmoja ukimwona hivi ana rangi mbili kandi zimzuzu angalia. Hii rangi inanunuliwa kwa gharama, yeye kazaliwa nayo. Hao unahangaika nayo. Wewe una akili wewe. Sora kiangalia yako. Achana nao wazo. Nenda mwanga kichogo kama zuchu toka. Kwa Ashabu wetu. Wewe tu umekuwa kama zoba umirogwa nini? Angalia kwanza angalia chuma alonunua gari. Kwa nini usemi? Jamani, Ashabu wetu kaja kuchukua nini hiyo inaitwa? Nini wewe? Magari inaitwa nini? Benfire, unaona hii hapa. Hii hapa. Milioni 30 jua la Jumapili. Na nina kwenye ibada yeye kaja kununua gari. Linda. Mapema. Huyu tajiri asiokuwa na stress na na maamuzi haraka. Na ana ndio naja iko na China kwenu kukudanga na chakula tu ndo kimempa riziki cha mama kizimkazi. Na ana mkopo wote, ana stress. Na leo Jumapili leo. Huyu kanua gari kama chips huyu hapa. Mpika chakula tu. Wewe kwa benki una nini? Unadangia mpaka wateja kija kuweka hela huyo mwanga huyo. Linga Ashabu wetu unaongea mtuma na Obama. Kuna mtu mmoja ukimwona hivi ana rangi mbili kandi zimzuzu angalia. Hii rangi inanunuliwa kwa gharama, yeye kazaliwa na hao unahangaika nayo. Sora,